الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بعد، هذا بشكر الله سبحانه وتعالى نحتك رحمة أماني تكوك ودراجة ثم محمد صلى الله على آله وصحبه وسلم. نشكر من يسموه سبحانه وتعالى كتكسانا كتك نيومبا ميونغولي من يومبا زاكي بعد كتكليزة عبادة صلاة العصر موبا من يسموه سبحانه وتعالى كما أدو تجموي شعافة تجموي شكتك بيبو يدو الفردوس الأعلى ومولي نبتمي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إنه ولي ذلك والقادر عليه. لكن بلا بلا مشكور نيني بقوم نتنقى وكتوينه وكل كريم ومن يبجنوينه وكاكو نسكريزا ويزمون سبحانه وتعالى ذلك. لكن بلا بلا مشكور ووكي ولو مسيكا كتك كواندا ويجيو كما هو كما هو Mwenyezi Mungu ijalie katika mizani ya mema yao. Maulama wanatuambia al-ukhuwatu fillah, undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, shajaratun, ni mti. Mti kama huu la tuqasu bituliha, haupimwi kwa urefu wake, walakin tukasu biumki juhuriha, sipokuwa unapimwa kwa kukita mizizi yake katika ardhi. Hauangaliwi ni mrefu kiasi gani, bali imeangaliwa ile mizizi imeshikilia vizuri katika ardhi. So kila mizizi inapokuwa imekaa vizuri kwenye ardhi, mti ule unakuwa thabiti hata kama utakuja upepo. Tusqa bimai tazawur, mti kama huu unanywishwa maji ya kutembeleana. Mti unahitaji maji kawaida, maji ya undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni tazawur, ni kutembeleana. Ije mimi kutoka Kenya na ni inshallah muje baadaye mtutembelee. Kuna kutembeleana Waislamu ndio kunakuza al-ukhuwa fillah, ndugu kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani al-Karim, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ikhwa, ni ndugu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika khutba yake ya Hajjatul Wadaa, katika vipengee vya khutba kama hii sema, ya ayuhan nas isma'u wa'u, enyi watu sikilizeni, namuyatia akilini haya, kullu muslimin au ta'lamunna anna kulla muslimin akhun li muslim, najua kuwa kila muislamu ni ndugu ya muislamu mwenzake. Akasisitiza hili jambo la ukhuwa katika khutba yake kubwa zaidi, bali hakuna khutba iliyokuwa kubwa kutoka kuumba ulimwengu kama khutbatul wadaa, khutba aliyotoa Mtume sallallahu alayhi
وعلى آله وصحبه وسلم alipokuwa anafanya ibada ya hija inayojulikana kama hija ya wada. Akasisitiza swala la udhu. Bali akatubainishia katika hadithi yake nyingine. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. مثل المؤمنين كتلك بنتنا قواهم كتلك قوانيانا هروما قواهم كتلك قوى وقونة كتلياهم كمثل الجسد الواحد نكام مفانو ومين موجة إذا اشتكى منه عضو كيونغ كيموجا كيكيباتو المراني تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. مويل مزيمة ونفاتو نهومة مويل مزيمة ونكيجا وسيك ونقصة وسنجيزي وسبب كيونغ كيموجا بتقام بكي مدريكا يعني أنا بفراه مؤمن تكال نسيسي تشريكي لناي كتك فراهياتي لكن بلا بلا أنا بحزنك مؤمن dekana na sisi tuhuzunike kwa kwele huzuni huzuni yake. Bali ilaka kati ya mtu na nduguye katika imani ni kama ilaka kati ya mkono na jicho. Mkono ukiumia, jicho linatoa machozi, linalia. Lakini na jicho likitoa machozi, anayefuta machozi yale nani? Mkono, ha? Kwa mafungamano kati ya mkono na jicho. Kila moja ana anamshughulikia mwenzake. Hivi ndivyo inavyotakikana. Watu wawe hivi. Mmoja anasema la tatahaqqaqu al-mawaddatu baina ithnain hatta yaqula ahaduhuma lil-akhari ya ana. Hayawezi kukamilika mahaba kati ya wawili mpaka mmoja amwambie mwenzake ewe mimi. Yaani mimi ni wewe na wewe ni mimi. Yani umekuwa kama ni kitu kimoja. Katika maajabu yaliyothubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuna hadithi ambayo kwamba tushaisikia mara nyingi, hadithi ya kivuli siku ya kiyama. Mtume alisema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Watu sampuli saba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawaeka chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu sabuli ngapi? Saba, sio? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataja imamun adil, kiongozi mwadilifu, shabun najaa fi ibadatillah, na kijana aliyokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, akawataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesema ni saba, sio? Lakini pamoja na kuwa ametaja sita, kisha akatwambia wa rajulani, na watu wawili tahaba fillah, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ijtamaa alayhi, hilo ndilo lililowakusanya. Watafaraka alayhi, na hilo pia ndilo lililowafarikanisha. Yani mpaka kufariki kwao bado wanapendana kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia kwa makini hapa, amezungumzia wa sita, kisha akasema wa rajulani, na watu wawili. Sita ukiongeza mbili na ngapi? Nane. Mbona Mtume hakutuambia thamania tu, watu sampuli nani? Maana katuambia saba tu. Tuko pamoja. Kiidadi wanafaa kuwa wanane, lakini Mtume hakutuambia wanane, ametuambia saba. Siri iko wapi? Ni kwa wale wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamekuwa kama kitu kimoja, ikawa ni miili miwili iliyobeba roho moja. Angalo ule undugu na mno ulipokuwa umeshikana katika vita vya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna masahaba wawili aliwazika katika kaburi moja kwa sababu walikuwa wameshikana ndugu fillah katika huu ulimwengu. Hakupenda kuwafarikanisha, bali katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapokwenda sehemu ukaona wawili ambao kwamba wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wamekaa pamoja, hufai kukaa katikati yao kufarikanisha. Hata kama kuna nafasi, mwambie mmoja asiongee karibu na mwenzake, wewe kaa kando. Si sunna ukakaa wewe katikati.
Sasa ikiwa hivi si sunna, kefu unapokuja mtu ukatia fitna ukaugombanisha, kefu unapotia maneno ukafarikanisha, unaona kadhalika na Mtume sallallahu alaihi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akitahadharisha na ili kutubia, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anachochea kati yao. Shaitani anavita kwa siku nyingi na sisi wanadamu kutoka babu yetu Sayyiduna Adam, na shaitani ana njia nyingi za kutupoteza, na maulama wamezihesabu zipo zaidi ya 200 njia anazozitumia shaitani katika kutupoteza. Yani lau tungejua uzito wa vita vya shetani, na sisi tungetafuta njia 200 za kujikinga naye. Yani ikiwa yeye anaenda bio katika kutafuta njia kutupoteza, ilikuwa na sisi tufanye bidii katika kutafuta njia za kujikinga. Lakini sisi ndo mwanzo tumempiga haki, tumempiga makamamu, badala ya kukabili. Na Mwenyezi Mungu anatuambia na shetani lakum adu fatakhidhuhu aduwa, shetani kwenu ninyi ni adui, na ninyi mumchukulie kama nani? Adui, sio rafiki. Sasa katika njia anazozitumia shetani ni hii ya nazar. Naona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna shaitana ayisa an ya'budahu al-musallun, shetani kashakata tamaa kuabudiwa na Waislamu. Anajua hawawezi kumwabudu. Tayari unajua kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala ndio Mola anayestahili kuabudiwa. Nini silaha kubwa aliyobakia naye? Tumesema walaki fi tahrishi bainahum, silaha kubwa aliyobakia nayo shetani ni tahrish. Tahrish ni kuchochea, tahrish ni kutia fitna, ni kutia maneno na kugombanisha. Hii ndio silaha kubwa. Na Mtume sala salama ametuambia shetani anaweka arshi yake katika bahari, kiti cha enzi kile cha ufalme, yule shetani mkubwa Ibilisi anaweka katika bahari, kisha wale mashetani wadogo wadogo wanakuja. Huyu anakuja anamwambia fulani, nimemguri mpaka akakosa jamaa. Kazi nzuri, anaambia mwingine anakuja fulani, sikumwacha mpaka akaanguka katika maasi. Anaambiwa kazi nzuri, lakini yule anayepongezwa zaidi na kupewa certificate, shahada na kutambulishwa, ni yule anayekuja kusema sikumwacha mpaka nilipomfarikanisha kati yake na mke wake. Angalia ile aliyoitanguliza shetani ni ya tahrish. Yule aliyosababisha watu kuwa mbalimbali kukosana, yule ndio anatangulizwa na nani? Na shetani. Kwa hivyo amekwisha kukata tamaa, anajua hataabudiwa, walakin fi tahrishi bainahum, iliyobakia ni tahrish. Tahrish tumesema ni nizaa, jida, watu waanze kutupiana maneno, watu wakatane. Leo katika ulimwengu tunaoishi ndani yake, mtu na ndugu yake hawasemeshani, mtu na babake hawazungumzi, mtu na jirani yake hawatoleani hata salamu. Shona tahrisha lijia aletea shetani rahmatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuambia, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anachochea kati yao, anamtia huyu maneno, anamtia na yule maneno, anawagombanisha. Alipoingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, alichokikuta pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ugomvi kati ya Ausi na Khazraj. Mtume ametoka Makka, amehamia Madina, ametoka Makka na watu 450, amekuja Madina, amepambana na Waislamu 500. Madina ni mji wa siku nyingi, kuna watu 8,000 ndani yake. Angalia 500 katika 8,000 ni percentage ndogo sana. Tuko pamoja eh? Madina ilikuwa inaishi katika nidhamu ya uto, kuna maboma ambayo kwamba ni 58,
Kwa kuna magoma yanayohusu Waarabu, kuna magoma yanayohusu Mayahudi, kuna magoma yanayohusu makabila mbalimbali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, walosilimu ni Aus na Khazraj. Lakini Aus na Khazraj ni makabila mawili yaliyopigana zaidi ya miaka 120. Zaidi ya miaka 120 wanauana. Na kuna siku ambazo kwamba kumepiganwa sana kati ya Aus na Khazraj, kama vita vilivyojulikana kama Bua. Damu nyingi sana ilimwagika na roho nyingi sana zilitolewa, watu walikufa wengi sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipofika Madina kama kiongozi, kama leader, kama mwenye hikma, kama mwenye kutafuta suluhisho la kudumu katika jamii, alisoma kwanza ile Madina vizuri. Na ndio maana ukisoma katika sera, Mtume hakuingia Madina mubashara. Mtume kwanza alifikia katika Masjid Quba, eh? Alipoingia Mtume sasa sana kwanza utaona la masjidu usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mtume sasa sana pale alifika mwanzo katika nyumba ya bwana anaitwa Kulthum ibn al-Hadi. Kulthum ibn al-Hadi Banu Amr ibn Auf katika matumbo ya Mswa. Mtume sasa sana alikaa pale siku 18 kabla kuingia Madina mjini. Katika zile siku 18 Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kitu kinaitwa feasibility study. Anausoma ule mji. Anaangalia watu, tabia zao, ni changamoto zipi ambazo kwamba zinawapata walioingia katika Uislamu. Ni makabila gani yanaoishi katika mji huu? Wanaamiliana vipi? Biashara zao ni zipi? Yote haya anayasoma kama kiongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo alichokipata pale Rasulullah akaona hawa waliosilimu au sina Khazraj kumbe wapo katika vita miaka 120. Kwa hivyo chanzo cha wao kupigana ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama katika soko. Soko kubwa la Madina, soko la Banu Qaynuqa, mwenyewe ni Yahudi. Yaani Mayahudi ndio walikuwa wameshika economy. Mayahudi wameshika uchumi wa Madina. Sasa ili wao wabakie katika kushika uchumi, cha kufanya nini? Tuwapiganishe Aus na Khazraj. Kwa sababu hawa tusipowapiganisha, tusipowashughulisha na vita, watashikana. Na wakishashikana, sisi tuko katika hatari. Kwa hivyo ndani ya soko la Banu Qaynuqa kulikuwa na maduka ya dhahabu 300. Na tukizungumzia maduka ya dhahabu katika zama hizo, kwa sasa tunaweza kusema ni benki. Kuna benki 300 kwa sababu muamala pesa za wakati ule ilikuwa ni dirham na dinari. Dinari ni dhahabu na dirham ni silver, ni fedha. Kwa hivyo maduka ya dhahabu ndio benki zenyewe. Zote zimemilikiwa na nani? Yahudi. Na sote tunajua economy, uchumi ukiwa katika mkono wa Yahudi, mimi na wewe tutakuwa hatuna sehemu. Hakuna chochote kile tuweza kufanya. Leo tuangalie tu katika nchi zetu za Afrika. Mara tunaletewa ndoa za jinsia moja. Namba mwanamume amuoe mwanamume mwenzake na mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, LGBTQ. Inajulikana. Kwa nini uchafu huu unaotoka nchi za uzunguni tuletewe sisi? Na dini yetu hairuhusu, wala maadili yetu hayaruhusu, wala si tabia zetu. Lakini yanaletwa kwa nguvu, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu tuna misaada tunahitaji kutoka kwao. Kila mwaka kuna misaada tupewa. Kwa hivyo ili nikusaidie, lazima ufuate plani yangu. Ama nitoketia msaada toka faraja. Ndio yule mmoja katika maulama akasema, at-tajwi'a yuaddi ila at-tarkib. Unapotiwa njaa
maana yake tunatakikana urukuu, lazima ujishushe uende ukanyoshe mkono ukaomba. Shekhe la shekhe zetu Imam Sharawi alikuwa na maneno makubwa akisema, man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si, ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake. Wewe kama mkulima, ikiwa riziki yako haikutokamana na jembe lako, wewe kama carpenter, ikiwa riziki yako haikutokamana na nyundo yako, yani kile kifaa unachokitumia katika kula kwako, man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si, hawezi kuzungumza kwa kichwa chake. Maadamu kuna mtu anakufadhili, maadamu kuna mtu anakulisha, siku zote atakupangia, utakuwa unasemewa usemi, utakuwa unasemewa usemi. Kwa hivyo hii hatari Mtume sallallahu alaihi wasallam aliidiriki mapema, aliitambua mapema alipoona uchumi upo katika mkono wa Yahudi ambaye kwamba ni adui. Nini alichofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoona nazri ya shetani kati ya Aus na Khazraj anapiganisha kwa kupitia wakili wake ambaye kwamba ni Yahudi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya muaha aha baina al-Aus wa al-Khazraj, alifanya undugu kati ya Aus na Khazraj, ikawa hakuna tena Aus na Khazraj, wakawa ni kitu kimoja swahaba. Wakapendana, wakashikana, wakasaidiana, unaona. Kisha akafanya tena muaha mwingine, akafanya undugu mwingine, aha baina al-Muhajirin wa al-Ansar, akafanya undugu kati ya nani, Muhajirina waliotoka Maka na Ansar waliokuwa pale Madina, akawa anachukua mmoja huku na mmoja huku anawashikanisha. Njoo wewe Saad ibn Muadh katika Ansar, ndugu yako katika Muhajirin atakuwa ni Abu Ubaida. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma, hakufanya ashwai, yani sio kwa ameita tu mtu mmoja huku na mtu mmoja anendeni mchukue ndugu. Alikuwa makini katika kuchagua, anajua Saad ibn Muadh ni kichwa ambacho kwamba kina leadership, kina kayada, udhari katika kuongoza. Si kila mmoja aweza uongozi. Ndio naona Saidina Abu Dharr alipokwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nipenda mimi uongozi wa maeneo fulani. Akamwambia, innaka dhaif, wewe Abu Dharr ni dhaifu, wa innaha mas'ulia wa innaha amana, hii ni amana, si kila mmoja anaweza uongozi, achana nayo. Kwa hiyo si kila mmoja anaweza kuweza kuwa na elimu lakini usiwe kiongozi, na anaweza kuwa mtu hana elimu lakini akawa anazo sifa za kiongozi. Kwa hiyo alipoonekana Saad ibn Muadh anayo sifa kama hiyo, nani yuko analingana naye? Abu Ubaida, njoo yeye mtakondo. Haya, katika Ansari aliyekuwa tajiri wa Ansari nani? Saad ibn Rabi, ndio bilionea wa Ansari, aghna al-Ansari. Tusa sasa mnaibia hichi kichwa si cha kawaida eh? Wanasema ni commercial, ni kichwa kikipeleka China sijui wapi kinaweza kufanya biashara vizuri sana na kutoka na faida. Sasa kichwa kipi ambacho kwamba chalingana na hichi katika Muhajirina? Njoo Abdurrahman ibn Awf, wewe utakuwa ndugu na yeye. Ndio maana Abdurrahman ibn Awf baada hapo akawa bilionea wa masahaba, alimzidi hata Saad ibn Rabi. Kwa hivyo alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifanya ndugu aliwashikanisha, akashikanisha kati ya Aus na Khazraj, kisha akashikanisha kati ya Muhajirina na nani? Na Ansar, wakawa kitu kimoja. Tayeb, baada ya kushikanisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kati yao, ashajua hatari ipo katika uchumi. Ikiwa economy haiko katika mikono yetu, ina maana tutapangiwa, tutateswa. Angalia, nitakupa mfano mmoja. Wakati wa ghazwa al-Ahzab, makundi katika makabila mbalimbali ya Kiarabu yamemzunguka Mtume katika Madina, wanataka kumaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka oda ya mapanga 300.
wenye maduka ya vyuma kwenye soko nani tumesema? Mayahudi, sio? Kwa hivyo oda ataweka wapi? Katika kwa Mayahudi. Sasa wewe unatarajia kuzuia silaha adui wako. Imekaribia siku ya mapambano. Ahzabu washazunguka Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza mapanga yako wapi? Nashalipa. Anaambia chukua pesa zako, tutaki kutengezea. Unaona? Hii ni tutaajizi. Yaani mtu dakika ya mwisho kwake akuangusha kumaliza sasa. Mtume anafikiria vipi? Nikasema kama kiongozi anayetafuta suluhisho la kudumu, pale pale alichagua vijana au masahaba 10 akawatuma pande za Iraq, akawaambia nyinyi mtakwenda kule, mtanunua vyuma na mtajifundisha kutengeza mapanga, mtakaa muda fulani kule mwezi, kisha mtarudi. Wakirudi hivi tayari ashawatengezea sehemu ya kutengeza. Kwa hivyo ikawa kukihitajika silaha au mapanga, hakuna tena kumtafuta Yahudi. Tuna sehemu yetu, tuna vijana wetu wenye ujuzi, eh? Kwa hivyo sisi ni kutafuta material, kutafuta vyuma, tutengeze. Shana na gani mtu mshana sana mnapita suluhisho la kudumu. Yaani ili asije mtu akampimia hewa, ili asije mtu akamgeukia dakika ya mwisho, ili asije mtu akamdhalilisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo akiangalia, tumesema soko kubwa ndani ya Madina, soko la nani? Banu Kainuka, Yahudi, sio? Alichokifanya mtume nini? Alipiga laini khati, akawaambia masahaba zake, hadha suku kum, hili ni soko lenu, hili ni soko lenu. Ina maana hakuna tena kwenda kwa Banu Kainuka. Kwa nini shilingi yangu mimi kama Muislamu niipeleke kwa asiyekuwa Muislamu na nani ndugu yangu Muislamu? Yaani ule mzunguko wa hela, mzunguko wa pesa unafaa kwa kati yetu sisi wenyewe. Mimi nauza nyama pale, Jafar atakapotaka kitoweo cha nyumbani atakuja kununua kwangu, na yeye kama anauza nguo, nitakapotaka kofia na kanzu atakwenda kununua kwake. Zinabaki kati yetu sisi wenyewe. Lakini angalia la kushangaza ndani ya jamii zetu, mtu yuko tayari akanunue kitu kwa mtu ambaye kwamba sio dini yake, na pengine duka liko mbali zaidi, amwache yule wa dini yake karibu. Kwa nini? Atakwambia akipata yule atafanya kiburi, atatupanda kichwa, akitabirika atatutesa. Ushaona namna gani shetani ametuchezea? Ushaona namna gani ulimwengu wa kimagharibi umetutia fikra kama hizi? Tumeprogramiwa hivi kwa sisi tusifaidishane, tuchukiane, twende tukampe wa nje. Ndio fikra zilioko. Kwa mtume sana sana makapiga soko, akamwambia hata soko kum, hili ni soko lenu, hakuna kutoka hapa. Vichwa viwili peke yake viliruhusiwa kutoka kwa Banu Kainuka. Kwa wengine wote walikataa. Abdurrahman ibn Auf na Uthman ibn Affan. Wanajulikana hivi si vichwa vya kawaida. Mayahudi hawezi kuwachezea, wakawalazani. Nyinyi nendeni. Lakini wengine wote wamo hapa. Kabi Rasulullah, hili soko geni. Sisi tuna baadhi ya mahitaji tupati hapa mpaka tuende kule kwa Yahudi Banu Kainuka. Itakuwaje? Mtume ashapiga plan kitambo. Ndio economist namba moja katika huu ulimwengu. Hakuna mchumi ama mwana uchumi kama Rasulullah sasa. Kumbe ashaandaa group kitambo ikiongozwa Sayyidina Abubakar, ambaye nyinyi mtakwenda kufa Iraq, mtakuja na sampli, mtakuja na asali, mtakuja na ngano, kawataja vitu vyote ambavyo kwamba inahitajika kutoka. Na wewe Zubair na kikundi chako mtatoka mwende Taif, mtakuja na matunda na nini. Kwa hivyo kile kinachohitajika Muislamu akipate hapa hapa katika soko lake, asihitajie kwenda kwa Banu Kainuka. Sisi wenyewe tukuzane katika uchumi,
hapa ili ni faulu hilo mtume sallallahu alaihi wasallam akaika masharti mesemwambia hadha sunu kuma kitu cha kwanza akamwambia fala yutakasanna minhu lisipunguzwe lisipunguzwe liwache hivi hivi kwa ukubwa wake maanake mara ya kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliweka lile soko alikuja bwana mmoja mwenye asili ya Kiyahudi usiku akalichoma na hapa taka uangalie kwa makini eh soko jipya laanza kuwekwa aje mtu alichome maana yake nini ni kwa nini hamufai kujitosheleza katika uchumi mbaki chini yetu siku zote mje mununue kwetu hakuna kuwa na soko mtume ilipomfikia habari yule shamechoma amtie ampandishe jazba mtume sallama amtie hasira mtume ilipomfikia habari aliwaambia la adribanna lahu suqan huwa aghyadha lahu min nitamwekea soko lingine kubwa zaidi litamtia hasira zaidi haturudi nyuma bado tutaika soko letu likaipa soko kubwa kwa sharti la kwanza mtume aliombea nini fala yuntakaswanna minhu lisipunguzwe nini maana lisipunguzwe liwache kwa ukubwa wake mimi na biashara yangu nitaleta Sheikh Saada na biashara yake ataleta fulani na ilani na biashara yake kila mmoja apate nafasi katika lile soko sharti la kwanza kila mmoja awe na huria ya kuuza fala yutaqaswanna minhu kisha mtume akasema wala yutarabanna fihi bi kharaj usiwekwe tax usiwekwe hakuna kulipa ushuru katika soko hili maanake nini amekuja mtu na bidhaa kutoka kwae aingie nayo auze asilipishwe ushuru aende ngala namna gani mtume anataka kuikuza ule uchumi na hii siasa ndio iliyofaulu leo sote tunajua mji unaitwa Dubai si tunajua sote ama kuna mtu anajua Dubai ulimwengu mzima unajua Dubai na kila mwanabiashara anakwenda Dubai kuchukua bidhaa zake mnajua sababu ya kukua Dubai Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Zayed aliambia makampuni makubwa makubwa ulimwenguni njooni mjenge viwanja venu Dubai kwa muda wa miaka 10 sitawalipisha ushuru kama mfanyi biashara ambaye kwamba unazalisha ukisikia kauli kama hiyo miaka 10 utalipishwa ushuru utasita kwenda ama utafanya haraka utakwenda kwa haraka kwa sababu unajua bidhaa yako itakuwa ilipishwa ushuru yani maana yake utajiinua na miaka 10 si kidogo lakini Sheikh Zayed anajua masiku yanakimbia miaka inapita haraka sasa hivi miaka 10 itaisha mimi nitapokea ushuru baada yapo na nitakuwa nishajenga nchi yangu leo yangalie Dubai iko wapi miaka 10 ilisha zamani lakini kila kitu leo chafanyika Dubai uchumi mkubwa uko katika hii ilikuwa ni siasa anaitumia mtume sallallahu alaihi wasallam wala yadrabanna fihi bi kharaj hapo kusema ushuru kwa kipindi kile atakapuza ile biashara masharti yanaendelea mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia hapa kusiwekwe maduka yani asije mtu na khaima na tenti yake akaweka akasema hili ni langu mimi Haji Mubarak kwa hivyo situmie mwingine yote hapa katika khaima hii kuna najua kwa nini kwa sababu mimi nikishaweka khaima yangu naweza kulala mpaka dhuhuri kwa sababu najua niko na sehemu yangu sio naweza nisende kabisa lakini pakiwa wazi mwenye bidhaa yake atakuja ataweka akimaliza anaondoka sehemu ile inamfaa mtu mwingine akimaliza anaondoka sehemu ile inamfaa mtu watatu unaona alafu kila mmoja atakuwa na bidii ya kurauka kwenda mapema hurika li ummati fi buguni tumesema umati wangu umebarikiwa katika kurauka kwake sisi tumekuwa ni umma wa kulala ndo baraka ikaondoka lakini ukiamka asubuhi
Mwenyezi Mungu anakutilia baraka katika biashara. Kwa hivyo kwa kila mmoja na uroka na kila mmoja anapata nafasi katika soko kama hili. Mtume akaendelea na masharti. Akasema hapa usiwekwe parking. Haimaanishi mimi nimekuja na bidhaa zangu nishachukua sehemu, alafu niko na ngamia wangu nimemweka ubavuni. Ile nafasi inayotumika na ngamia inaweza kumtosheleza mwingine kuweka bidhaa zake. Kwa hivyo hakuna mtu kuweka kufanya parking hapa ndani. Lakini na vile vile yule anayekuja kununua akiwacha mnyama wake nje ya soko atafanya haraka. Lile lilomleta atanunua mara moja atoke. Lakini akiingia ndani akipambana na fulani rafiki yake watazungumza masaa mawili. Anaweka zahma ndani ya soko. Anasimamisha haraka ile ya biashara. Kwa hivyo hakuna parking ndani ya nini? Soko kama lile. Kwa hivyo hadi masharti ya Rasulullah SAW aliyaweka na yalifaulu kwa sababu soko kama lile hakukupita miaka mitatu. Economy ya Madina ikawa katika mikono ya Mtume SAW. Miaka mitatu. Mwaka wa tano sijui wa sita. Makureshi walipopatwa na njaa, kulikuwa na majaa, ukame, watu wanakufa kwa njaa. Alosaidia chakula nani? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yule Abdurrahman ibn Auf tulosema amefanywa ndugu na Sa'd ibn Rabi'. Watu wametoka Makkah hawana kitu. Amekuja amefanywa ndugu na Sa'd ibn Rabi'. Sa'd ibn Rabi' anamwambia mimi ni aghna al-Ansar. Mimi ndio tajiri wa Ansar. Na madamu wewe umekuwa ndugu yangu, tugawanyane nusu. Kwa nusu haya mali. Wewe chukua nusu ya mali yako. Tasawar leo atokee moja katika matajiri wakubwa ndani ya mji akwambie njoo chukua nusu ya mali yangu. Utasema nini? Tanzania wanasema zale la mtaji. Atakwambia hii ni fursa haiji mara mbili. Golden chance yenyewe. Mabilioni ama mamilioni niyapate bila ya kuyatolea jasho. Bila ya kutaabika. Lakini Abdurrahman ibn Auf hakuchukua hata dirhamu moja. Hakukubali kabisa. Alimwambia dullani hata suk, nijulishe soko liko wapi. Nijulishe soko liko wapi. Nitakwenda nitaanza from scratch, nitaanza zero, nitaanza mwanzo kabisa. Na nitapanda. Dullani hata suk. Na angalia ameanza chini kabisa, mwisho alimzidi Sa'd ibn Rabi', akawa bilionea masahaba. Hakuna tajiri kama yeye katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno mara nyingi ukiyazungumza kwa vijana wetu wa sasa ambao kwamba wanapenda pesa ya haraka kwa muda mfupi, ndio maana wanakimbia katika beti kwenda kucheza kamari, katika kwenda kuchukua riba na nini, kwa sababu wanataka pesa nyingi kwa muda mfupi. Wakisikia kisa kama hichi anakuuliza shehe, wako wapi kina Sa'd ibn Rabi' katika zama zetu? Mbona hawapatikani katika zama zetu kina Sa'd ibn Rabi'? Nakwambia kwa sababu katika zama zetu hakuna kina Abdurrahman ibn Auf. Wangekuwepo kina Abdurrahman ibn Auf wangepatikana pia kina Sa'd ibn Rabi'. Wangekuwepo wenye kukataa wangepatikana wenye kutoa. Lakini ikiwa sote tuko tayari kukubali na wakutoa hakuna. Alhasil ni kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ameingia Madina, ameisoma ile jamii, akatambua matatizo, na hichi ndio kinachotakikana daima. Sema daia siku zote mlinganizi atakikana atazame jamii. Sawa, afanye mambo mawili: an yushakhisa daa wa an yukhassisa laha dawa. Atambue ni maradhi gani hapo. Akishajua ile maradhi atafute dawa ambayo kwamba itanasibiana na ile maradhi, itakayopoza ile maradhi. Kwa Mtume sasa sana akaangalia maradhi yako katika ile jamii, uchumi uko chini, watu hawasikizani. Kwa hivyo nini cha kufanya? Anjoni tufanye ikhama, tuwafanye ndugu mshikane.
njooni tuanzishe uchumi wetu. Kwa muda mchache Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa na dawla kubwa yenye kujitosheleza. Hivi ndivyo watu wanavyotakikana kuishi. Sasa angalia alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alafu njoo utazame jamii zetu leo. Kwa nini kila unapokwenda jamii ya Kiislamu ndiyo inayoshika mkia katika uchumi? Ukisikia sehemu inaitwa majengo, kwa kule kwetu sehemu nyingi zinazoishi Waislamu zaitwa majengo. Ukisikia majengo, basi ndio sehemu ambayo kwamba duni katika maisha, wale ambao kwamba hawana nafasi kabisa. Hili ni swali tutakana tujiulize, ikiwa Mtume sasa anatulea, ametulea katika kufanya, ametulea katika kujituma, ametulea katika kukuza uchumi, kwa nini sisi leo tumekuwa ndo wa mwisho kabisa katika swala la uchumi? Si Rasulullah SAW alitumia yadul ulia khairu min alyadi subla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, mkono wa juu wenye kutoa ni bora kuliko wa chini wenye kupokea. Hatuje katika jamii zetu, mikono mingapi tulokuwa nayo ya juu na mingapi tulokuwa nayo ya chini? Waombaji wengi sisi, na nyumba za Mwenyezi Mungu badala ya kuja kumuomba yetu kuja tunakuja tunaomba binadamu. Aliyadul ulia khairu min alyadi asufla, huwe juu utakuwaje kama hujajituma? Katika visa vya kifukaha vya kuchekesha lakini vina mazingatio, anasema kuna bwana mmoja alikuwa anapenda sana kupewa, pendi kutoa, yeye anapenda kupokea. Siku hiyo yuko katika bahari ama ni mtu anazama, kuna bwana mmoja akamnyoshia mkono akamwambia lete mkono. Yule bwana hapeani, lete mkono hapeani, mpaka mwisho akamwambia pokea mkono. Yule bwana akatoa mkono wake kupokea, akaokolewa. Mba huyu bwana hakuzoea lete, amezoea chukua. Chona kata tuliko nayo, nitauliza swali katika misikiti yetu leo, ikiwa lupu ya umeme imeisha tunafanya nini? Tunachangisha. Shukrani sana. Bili ya maji tunafanya nini? Kuna mifereji imeharibika tunataka kutengeneza, tunafanya nini? Tuchukue kilemba, kofia, kikapu, tuanze kuzungusha, sio? Fi sabilillah. Hii inaitwa tabarruat. Si kitu kibaya mtu kutoa sadaka yake. Lakini si malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tume kutulea hivyo. Mtume ametulea kujitosheleza. Kwa hivyo tutakapokuwa na nyumba ya Mwenyezi Mungu, tuna msikiti, tuna awqafu. Kuna wakfu ambazo kwamba zina generate income, zinatia dakhli, zinaleta pesa ambazo kwamba zitaendesha msikiti kama ule. Kwa hivyo kama kuna maimamu wanafaa kulipwa, zitoke pale. Kama ni maji, kama ni umeme, zitoke pale, sio kuzungusha kofia. Leo hii culture thakafa kama hii ya awqafu imeenda wapi? Sijiuliza swali kama hili. Nilipotembelea Masjid Kadhafi Uganda, nikaona vile vile Dodoma Tanzania, hata Bujumbura Burundi,
Mwenyezi Mungu amrahamu na msamehe Gaddafi. Lakini amefanya kazi kubwa, amejenga misikiti, pengine kamshufaia hii makosa yake. Tunajua kosa lililofanyika hapa katika hii misikiti. Ni kwa amekuja Gaddafi akajenga msikiti, kisha kila mwisho wa mwezi alikuwa akituma dola sijui 20,000, sijui 200,000 za kuendesha ule msikiti. Na kama una madrasa na dini, unatuko katika sakafa ya tabaruhati, michango. Gaddafi ambaye kwamba ameweza kujenga misikiti mikubwa kama ile, alikuwa anashindwa kujenga nyumba za ukafu. Tumwambie town tuwe na nyumba kama tatu za ghorofa 10-10. Kama ni maofisi, ni nyumba za kuishi watu, rent, kodi itakayotoka pale iwe ni wakfu itakayoendesha msikiti wako. Alikuwa shindwa kujenga Gaddafi, ashindwi, lakini walikuwa watu wenye kumshauri. Kwa hivyo sisi tukategemea ile dola anayotuletea mwisho mwezi, sasa amekufa, nani atatuletea? Wana tatizo la tabaruhati ni kwa yule ambaye kwamba unamtegemea katika kukupa. Mwanadamu mwenzako leo yuko hai, kesho atafariki. Leo anacho, kesho hatakuwa nacho. Leo hali yake ni mzuri ya kiuchumi, biashara zinamwendea vizuri, kesho hazitamwendea vizuri. Lakini kutakapokuwa na aukafi, aukafi kama zile zitakuwa zinaendesha. Sakafa kama hii iko wapi? Na zamani si wakfu tu za misikiti, kulikuwa na wakfu za misikiti, wakfu za matibabu, wakfu za masomo, mpaka wakfu za wanyama. Wakfu za wanyama, Al-Azhar al-Sharif pale Cairo, ubavuni mwake kuna Masjid Muhammad Beg. Msikiti kama ule katika aukafu zake kuna chakula cha njiwa, ndege wanaekewa ngano kila siku njiwa anakuja kula. Yaani kumehusishwa sawa? Mtu anasema mimi nyumba yangu kama hii, pesa itakayopatikana kwa kupitia hii nyumba kununuliwe kama ni ngano, mchele, waekewe ndege wale. Ikiwa watu walijali mpaka wanyama, itakuwa binadamu wenzao. Leo tuna vijana wazuri katika jamii, lakini hatuwezi kuwasomesha, na wana akili nzuri na fahamu, lakini hatuwezi kuwasomesha kwa sababu masomo yana gharama na hatuna uwezo. Tungekuwa na aukafu za masomo ungekuwa wapi? Leo tuna watu wagonjwa wengi katika jamii, lakini hatuwezi kuwatibu kwa sababu matibabu yamekuwa ni ghali. Hatuna aukafu za matibabu. Katika aukafu za kimajabu wanasema kulikuwa na wakfu pande za Sham za matibabu. Yaani wewe pale unaingizwa, unatibiwa, ulipi franki hata moja, umesema shilingi franki ulipi hela yoyote kutoka unaingia mpaka unatoka. Madaktari wanalipwa na aukafu, wanafunzi wanaosoma pale wanalipwa na aukafu, vifaa vya matibabu vinavyotumika pale vinalipwa na nani? Aukafu. Mpaka katika visa vya kuchekesha wanasema kuna bwana mmoja hali yake ilikuwa mbaya, hapati chakula, akaenda hospitali akasema mimi mgonjwa. Sasa najua pale wagonjwa wanakuwa chakula. Akawekwa kwenye kitanda chake pale cha wagonjwa, akaja daktari akampima pima, akamwona hana ugonjwa. Lakini hakusema chochote. Akaandika kwenye karatasi. Haya, mwangalieni vizuri. Mpeni chakula na nini? Akaepo akapewa chakula chake vizuri. Siku ya pili daktari akaja tena. Bado bwana yuko pale pale. Akaandika pia, mwangalieni vizuri. Siku ya tatu alipokuja daktari, aliandika kwenye karatasi al-diyafatu thalathatu ayyam. Ugeni ni siku tatu. Siku zako zishaisha. Sasa tutakuruhusu wewe. Hapo tutataka kuona. Kile angalia wakfu ulivyofanya, ulivyofanya kazi. Kulikuwa na wakfu Morocco katika Muhit Atlantic. Atlantic Ocean. Eh? Kuna wakfu wa ndege wale wenye miguu mirefu, wanaruka masafa marefu. Akivunjika ndege mguu, kuna wakfu wa kumtengeza na kutibu mguu wake. Wakfu hao wamekuendelea. So kuna haja ya kurudisha vitu kama hivi kwa sababu ya kujitosheleza sisi wenyewe katika jamii.
hali inasikitisha. Na tumetembelea nyumba ya mayatima asubuhi, lakini ukiangalia mayatima wale sehemu wanalolala kwenye mabanda ya mbaba, inasikitisha wallahi. Hata kama wazazi wao wamefariki, mimi naenda wazazi wao. Tungekuwa na aukafu za mayatima, singeishi katika ile hali leo. Ungeishi vizuri na ungesoma masomo mazuri na nini. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba ametulea ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akatufundisha. Haya ndio mambo ya kutiwa maanani, haya ndio mambo ya kufanyiwa kazi, kuleta swahwa katika nini, katika jamii. Isipopatikana vitu kama hivi, daima tutabaki tunawahitaji sisi. Tutahitaji misaada kutoka ma NGOs, tutahitaji misaada kutoka nchi za kimagharibi, na misaada yao hindi vivyo, ina masharti. Naam, tutaletewa tabia chafu, vijana wetu watatolewa la ilaha illallah katika vifua vyao. Leo tishio kubwa liliyoko katika jamii ni atheism, kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakwambia huu ulimwengu hauna muumbaji, huu ulimwengu umekuja by nature, yani kulirepuka vitu vikajiunda unda wenyewe. Maneno dai ya kinini, anakwambia kulikuwa na tumbo nyeusi kwa muda wa miaka 600 milioni 6 ikajirepua, ndio vitu vikajiunda kupitika na majabali na miti. Hata mtoto mdogo ukimwambia haya maneno yaingia kinini, lakini ndio tunafundishwa katika mchuo ili tuone ile Allahu al-Khaliq, Mwenyezi Mungu ndio muumba, itolewe ile katika mchuo. Naona sio Sheikh Ali Tataawi mmoja katika maulama makubwa alikuwa sema mfano wake ni kama watu wawili wanaotembea katika jangwa, ardhi tupu, watu wawili wanatembea, kisha wakapambana wakapata palace, castle kubwa katikati ya jangwa. Mmoja akamwambia mwenzake, unaona hii nyumba kubwa hii, hii michanga hii ndio kwa hapa ilirukaruka, na yale maji yako kwenye ule mto zikashikana zikajiunda mawe zikatengeza ukuta, alafu ile miti kule ikakatakata ikarukaruka ikajiunda milango na madirisha ikaja ikakaa katika hii nyumba. Unaona ile mwenzake anamwambia, bwana usinifanye matazimu, usinifanye mjinga, litakuwaje hilo? Ambe sasa ikiwa hili haliwezekani, lazima kuna mtu amekwamba ametengeza hii nyumba. Vipi tutasema ulimwengu vitu vilijiunda unda wenyewe? Ile mmoja ametoa mfano mwingine asema maktaba, library kubwa yenye vitabu vingi, kukaja mtetemeko wa ardhi, tetemeko katikisha ile ardhi, vitabu vikaruka ruka vikapasuka. Leo ni wanawake wangapi wanauza miili yao, anafanya kazi ya kujiuza wao, kwa sababu atakapate unga aende akale na watoto wake. So umeona, matatizo ya nini, ya economy, imekosa kujilisha, imepelekea katika itikadi kwa ukosefu zina. So ukipatikana mapungufu upande mmoja, lazima utapatikana mapungufu katika upande wa pili, lakini zote zikienda sawa, basi bila shaka jamii itakuwa katika hali iliyokuwa nzuri, yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote tunarudi pale pale katika kukimbia hutwa kubwa zaidi anayotumia shetani. Inna shetani yanzahu baina, shetani anachochea kati yao. Hapa ndo tunataka tuwe makini, shetani anachochea. Angalia Sayyidina Yusuf alayhi salam, waliomtia katika kisima nani? Ndugu zake, ndio waliotaka kumuua nani? Ndugu zake. Waliomsababishia mateso yote aliyopitia kwa muda wa miaka 40 mpaka kujikutana na babake pale, nani? Ndugu zake. Lakini mwisho anasema nini? Min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Alipomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumkutanisha na ndugu zake,
Asema yote haya baada ya shetani kuchochea kati yangu na ndugu zangu. Yaani hata kama ni ndugu zangu waliofanya yale, lakini ni shetani aliyoingia akachochea. Sio kwa kupenda kwao, ni mbali anazala shetani baini ubaina ikhwani. Kwa hivyo pale tutakapogundua ule mkono wa tatu ule wa nje, wewe na ndugu yako, yule mkono wa tatu unaokuja kuwapiganisha, pale mtakapogundua ndio utaupiga vita, mtashikana na mtapenda. Lakini usipokuwa makini kwa utambua ule mkono, siku zote mtagombana, siku zote mtapigana vita, siku zote mtatetea. Kwa hivyo tushikane, tupendane, hata kama tuna tofauti zetu za kikabila, tuna tofauti zetu za kimadhehebu, tuna tofauti zetu za kivyama. Hizi tofauti zitabaki kando, kila mmoja afuate kile anachokiona sawa na mheshimu mwenzake katika kile anachokifanya, lakini watu wawe watu wamoja, washikane, wapendane, kupatikana ule uhuwa al-Islamia. Kimalizia kwa ajili ya kuacha nafasi ya maswali, maulama wanatuambia sisi kama Waislamu tuko katika mwavuli wa kalimatu tauhid, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa kalima tauhid. Na maana ya kalima tauhid ni kinyume yake, yani tauhidu al-kalima, kuwa na kalima kimoja. Kwa maana ya kuwa chini ya mwavuli wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maana yake nini? Kuwa na kalima kimoja, kushikana, kupendana, kusaidiana, pamoja na tofauti zetu ambazo kama tuko nazo. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie mna dadini sitamiona koga pia tabia una hasana. Inshallah tutarejesha kipaza sauti kwa Imam al-Masjid kwa ajili ya mpangilio waliotuambia wa masafa.